Hello guys, karibuni katika video cha leo. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu. Asante sana kwa ambao unazidi kutoa support kwa ajili ya kile tunachokifanya. Leo nimekuandalia video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo unaweza kuedit picha ikawa na background ya rangi fulani. They say ikawa na rangi ya blue, kuna rangi ya kijani, papo, rangi yote ambayo unaipenda wewe. Ukaweza kuifanya picha yako ikawa na background ya rangi kama hiyo. Na hilo ndio somo letu la leo ambapo tutaenda kutumia programu ya Adobe kufanya hiyo kazi ya kubadilisha background ya picha ikawa na muonekano wa rangi fulani. Let's go. Kwa utangulizi tu ni kwamba pale unapohitaji picha nzuri ya kuedit ni lazima uzingatie mambo yafuatayo wakati wa kupiga picha. Cha kwanza, unatakiwa unapoenda kupiga picha, taswira ya kinachopigwa picha kisihusiane na mazingira, hasa katika kipengele cha rangi. Kwa mfano, mavazi, labda unampiga mtu, mavazi aliyovaa au rangi ya kinachopigwa picha kisifanane na mazingira ya nyuma ya picha au pembeni. Kwa hiyo inatakiwa kiwe tofauti ili uweze kuedit kirahisi kwa kutumia muda mfupi. Pale ambapo inakuwa rangi ya kinachopigwa picha na ile rangi ya mazingira, inakuwa ni ngumu sana kutenganisha kipi ni mazingira na kipi taswira ya kitu halisi kinachotakiwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakusaidia kuedit picha yako kwa urahisi. Lakini pia picha isiwe na vitu vingi sana ambavyo utajitokeza. Hii picha pili ina kwanza imeconsist watu wengi, lakini pia mazingira ya hii picha au taswira ya kilichopigwa picha kinahusiana na mazingira ya pembeni na ya nyuma. Kujaribu kuangalia mavazi waliovaa yana rangi nyekundu, lakini nyuma pia kuna kitambaa chekundu. Pia ukimwangalia bibi harusi amevaa gauni jeupe ambapo amesimama mbele ya kitambaa cheupe, kiasi kwamba kubadilisha au kumtofautisha ili gauni jeupe na kitambaa kidogo inakuwa ni changamoto wakati wa kufanya editing. Kwa hiyo unapopiga picha, hakikisha kwamba unatofautisha mazingira ya kinachopigwa picha, unatofautisha taswira ya kitu kinachopigwa picha na mazingira ya pembeni au ya nyuma ya ile picha, ili iwe rahisi kwako kufanya editing. Kwa hiyo sasa twende tukafungue Adobe na tukaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukabadilisha background ya picha ikawa na muonekano wa rangi ya kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo itakuwa imefunguka namna hii. Unachotakiwa kufanya ni kuenda pale juu kwenye file, kwenye sehemu iliyoandikwa open. Kubonyeza kwenye open itakupeleka kwenye mafile, na hapo utatafuta sehemu ambapo picha yako umeiweka. Ikishatokea hivyo uta double click, then itapia katika utayari wa kufanyiwa editing. So tukijaribu kuangalia picha yetu, tunaweza tukaona kabisa kwamba hii picha itakuwa rahisi kufanya editing, especially katika kubadilisha background. Ni kutokana na kwamba hii picha nimepiga katika mazingira ambayo kinachoonekana taswira inatofautiana na mazingira ya nyuma ya picha. Kijaribu kuangalia mavazi yake yanatofautiana kabisa na hayo maji, lakini pia na mazingira ya kule nyuma. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi zaidi katika kuedit. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaenda upande wa kushoto kule juu sehemu palipoandikwa quickly selection tools, utakibonyeza. Ukishakibonyeza utakuja utakuwa unapitisha katika ile taswira ya picha yetu. A few do on the
So baada ya kuhakikisha kwamba taswira ya kitu ambacho tulikuwa tunakishughulikia tumesha select yote, na tukiwa tunaachana na ile background, uta right click katika ile taswira, then utaenda katika select inverse ambapo itakuwa kinyume chake. Uta right click, utaenda kwenye fill. Ukienda kwenye fill utafunga kwenye color, utachagua color, then utachagua color ambayo unaitaka. Hapo utaweza kuchagua rangi yote, iwe kijani, iwe njano, nyekundu, blue, zambarau, purple, ambao unaona kwamba itapendeza kulingana na picha yako. Kwa mfano mimi hapa naweza nikachagua hii ya rangi fulani vya ya cream ya kama hii hapa, pia okay ya kama unavyoona ni cream fulani vya ambayo orange fulani hivi ya. Tunaweza kuona kwamba tumeshaondoa mazingira ya nyuma ya ile picha, na sasa hivi tumepata picha mpya ambayo ina muonekano kidogo ambao unavutia. So kama umemaliza na unahitaji kuisave kazi yako, basi utaenda kule juu kwenye file, utaenda juu kwenye file, then utashuka chini kwenye save. Kisha save utabonyeza okay, hapa picha yetu utaikuta tayari. Kwenda kwenye file la picture, tunaweza tukaona picha yetu tayari imeshabadilika na inakuwa katika muonekano ya huu hapo. Asante sana kwa wote kwa wote tangu mwanzo wa video hii, na mimi utakuwa umejifunza kitu. Na kama kuna jambo lolote usiache ku comment hapo chini. Pia kama umefurahishwa na video usiache ku like, lakini kama utakuwa umefurahishwa na video,